Kila bahari duniani ina jambo moja linalofanana. Maji yake yana chumvi. Lakini katika pwani ya jiji la Tanga, kuna sehemu ambayo sheria hiyo inaonekana kuvunjwa. Kila mawimbi yanapokuja huifunika siri hii, na yanaporudi baharini, siri hiyo hujitokeza tena. Hapa ni Deep Sea, moja ya masoko ya samaki yenye historia ndefu katika jiji la Tanga. Kwa wengi ni sehemu ya biashara, kwa wavuvi ni sehemu ya maisha. Lakini kwa wachache wanaopajua hapa, kuna moja ya maajabu madogo yanayojificha kwenye pwani ya Tanzania. Nilipofika hapa, jambo la kwanza lililonivutia lilikuwa ni kuona eneo la soko la zamani la samaki limezungushiwa mabati, dalili ya kwamba ujenzi wa soko jipya la kisasa unakaribia kuanza. Lakini kabla sijaanza kuzurura kutafuta historia, harufu ya samaki wa moto ilinibadilishia mpango. Nikakaa chini, nikaanza kujichana misamaki. Na ukweli usemwe, samaki walikuwa watamu kiasi kwamba nikasahau kabisa kuwa nilikuwa natakiwa kurekodi tukio lenyewe wakati na faidi misamaki yenyewe. Baada ya kushiba, ndipo safari halisi iliyonileta hapa ilipoanza. Mbele yangu unachokiona kimefunikwa na maji ya bahari ni kisima. Wala hakina mwonekano wa kuvutia, lakini kisima hiki kina hadithi ambayo bahari yenyewe haiwezi kuifuta. Kisima hiki ni chemchemu ya maji matamu iliyopo kando kando ya bahari ya Hindi. Mawimbi yanapoongezeka wakati wa kujaa kwa bahari, maji ya chumvi ukifunika kabisa. Kuna wakati kisionekane kwa muda, kiasi kwamba unaweza kudhani kisima kimepotea. Lakini bahari inapokupwa, maji matamu kutoka ndani ya ardhi huanza kujitokeza tena. Pole pole, huyasukuma maji ya chumvi na kisima hurudi kuwa na maji safi yasiyo na chumvi hata kidogo. Maji ya kisima hiki yameendelea kutumika kwa shughuli mbalimbali za soko hili kwa miaka dahari. Nilipowauliza viongozi wa soko kuhusu ringi inayokizunguka kisima, walinieleza kuwa iliwekwa zamani sana na wafadhili ambao hata wao hawana kumbukumbu rasmi kwamba walikuwa ni kina nani. Baadhi ya historia huacha alama, lakini huondoka na majina walioiandika. Tunaposafiri mara nyingi tunatafuta maajabu makubwa, lakini wakati mwingine maajabu makubwa hujificha kwenye sehemu ambazo watu wengi hupita kila siku bila kuyaona. Na hiki ni kimojawapo. Kisima kidogo, lakini chenye simulizi kubwa kuliko ukubwa wake. Na ndio maana ninaendelea kuzurura Tanzania, kwa sababu kila mji una hadithi, kila barabara ina kumbukumbu, na kila safari ina jambo jipya la kujifunza. Mimi ni Asad Mzururaji. Karibu tuendelee kugundua Tanzania, simulizi moja baada ya nyingine.